Kikao maalum cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM kilichoketi leo mkoa wa Dodoma chini ya mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kimeridhia Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa katibu mkuu wa CCM. Ikumbukwe Dr. Nchimbi amewahi kuhudumu kama balozi wa Tanzania nchi ya Brazili, na nafasi yake mwisho alikuwa balozi wa Tanzania nchini Misri.